Welcome to Gospel Embassy Chapel and be spiritually nourished by Pastor Peter Murwabi. Sikiliza, shetani yupo na lazima tumjulishe kwamba sisi pia tumemfahamu Mungu. You can also watch the powerful and uplifting sermons live on YouTube channel every Saturday. From now going forward, nobody in this church is dying before the time in Jesus' name. Don't forget to subscribe to the channel by clicking on the subscription button on the right. For all prayer requests and information, call the number on the screen. 1 Corinthians 2 verse 4. My message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power. Gospel Embassy Network TV, the place to feed on heavenly bread. Baraka ya Mungu ufanya kasi wakati yule aliyebarikiwa anaamua kutii alichosema Mungu. Kuna mahali ukiishi, ile baraka inakataa. Na kuna watu ukikaa na wao, pia baraka inakwama. There are areas once you stay there, things can't work. And there are people once you are connected, God disconnects himself. Kuna mahali ukiwa unaishi pale, hautamuona Mungu na hautasikia sauti ya Mungu. Na kuna watu mkikaa na wao, pia hautamuona Mungu, hautamsikia Mungu. Watu ambao Mungu anawapenda na anataka kuwabariki, mara nyingi Mungu anawahamisha kwenda maeneo mengine. Sema amen. Amen. Wakati Mungu anakwenda kukuinua na ako na ana haja na wewe, atakuzungumzia. Unaweza ukakaili, unaweza ukakataa, lakini anakuhamisha. Hata makanisa, nasikia mwingine anasema hatukuwa hapa, hata mimi sikuwa hapa, lakini Mungu alikusudia kunibariki, ikamlazimu kunihamisha. Mungu aliwahamisha akawalete hapa muweze kubarikiwa. Ukikataa kubarikiwa, ina maana ulikuja hapa tena ukachunganisha na watu wa hofu. Mungu hakukulete hapa akumalize, alikulete hapa akuinue. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hey, Bwana asifiwe pale nje. Sema amen. Amen. Kuna watu
watu ukiwa na wao hautamuona Mungu wala kumsikia Mungu. Mungu anapenda kunena na watu wake, lakini kuna watu wengine ukichuhusisha na wao ana mute sauti yake. Sio kwamba wanamzuia Mungu, heti wako na uwezo, lakini kwa sababu Mungu anaona hata akikubariki hiyo baraka tena itakuwa polluted. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Mungu alikuwa anakwenda kubariki Ibrahimu kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, inasema Biblia, Mungu akamwambia Ibrahimu, ondoka kwa taifa lenu na uondoke miongoni mwa watu wenu, uiache familia ya baba yako na uende mahali nitakuonyesha. Na mstari wa pili nasema, huko nitakufanya uwe taifa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufanya uwe taifa na nitakubariki na nitafanya jina lako likue kubwa, na huko nitakubariki, utafanyika baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni Mungu mwenye nguvu. Anamwambia mtu aame ndio aende kumbariki. Kwa sababu gani? Kule ambako Ibrahimu alikuwa, hata kama angebarikiwa ingekuwa ni bure. Sikia mtu wa Mungu, Mungu akikuhamisha kubali, hakuna mtu kwa Biblia na hata kwa hii dunia kwa urahisi ambaye amewahi barikiwa kwa kiwango cha kwake kama yuko kwao. Mungu akikwambia uame, kubali. Haleluya. Mungu alijua kwamba hawezi akambariki Ibrahimu akiwa kwa ile inchi na akiwa miongoni mwa watu wao. Kwa hiyo lazima amuhamishe kwa ile inchi, pia tena akampeleke akamuondoe miongoni mwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kuna watu wakati mwingine kama Mungu amekuleta Kisii na huku ndiko anataka akubariki, na kuna watu wabaya wamejiconnect na wewe, itamlazimu awaondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sauti ya Mungu huwa inaendelea kusikika kama mtu yuko mahali pazuri na kama yuko na watu wazuri. Hata ukitoka kwa hii kanisa, kama ulikuwa unaisikia sauti ya Mungu ukakwenda kujiunganisha na mahali sauti ya Mungu haisikiki, au utaisikia. Na wakati mwingine unaweza kuwa kwenye kanisa mahali ambapo sauti ya Mungu haisikiki, Mungu akakuleta huko, unaanza kuisikia. Lakini pia huko kama unaisikia, hakikisha marafiki zako ni watu wazuri. Wakiwa ni watu wabaya, Mungu tena atachiondoa. Wherever you go, also choose friends. Mungu alipomwambia Ibrahimu ahame kwa inji yao, anaenda kwa inji nyingine, pia ile inji ilikuwa na watu. Lakini aina ya watu waliokuwa kwa ile inji hawangezuia sauti ya Mungu kama aina hii ya watu. Watu wa ukoo mara nyingi wanazuia sauti ya Mungu. Ama ninyi watu wa ukoo wenu wanawapenda, wakikuona wanakupatia kazi haraka. Watu wa ukoo hata hapa Kisii ni kujifanya mnajifanya. Watu wa ukoo kazi yao ni kususha wengine. The more close you are to your relatives, the more worse your situation is likely to be. They are blood people, but they are not plan people. Ni watu wa damu, sio watu wa mikakati. We are redded by blood, but not by plan. As long as unakaa miongoni mwa watu wenu, sahau kuinuliwa kwa haraka. Na niangalia vibaya, lakini nakwambia ukweli tu. I don't care. Utasukuma hii maisha. Utangangana, na kuna uwezekano utaondoka kwa hii dunia kabla destiny haujafika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliambia Ibrahimu aondoke, aachane na watu wao, aachane na nyumba ya baba yao, yeye aliondoka badala ya kuondoka na mke wake, maana mke na mume ndio wanakuanga kitu kimoja. Badala ya kuondoka na mke wake, akabeba baba yake,
akapepa watu wao, akapepa mtoto wa kaseni yake Loti, akapepa familia ya Loti, eti wanakwenda na wao. Ile safari ilipoanza, Mungu akanyamaza. Sauti ya Mungu haikusikika tena. Kwa sababu chapo umeanza safari, lakini umeanza na watu ambao haukuambiwa. Sauti ikakoma. God did not speak again. Ukiona kuna siku ulisikia sauti ya Mungu na leo auisikii, angalia uko wapi na muko na nani. Kama ulikuwa unasikia sauti ya Mungu lakini leo auisikii, angalia uko wapi na muko na nani. Mambo haya mawili huwa yanamzuia Mungu kuchiuzisha kikaribu na wewe. Where are you and who is your friend? Ni akina nani hao wanaokupigia simu? Au mnaoishi nao ni akina nani? Sauti ya Mungu kuna mahali haisikiki. Na Biblia inasema wakati baba yake Ibrahimu alikufa, Mwanzo 11, baba yake Ibrahimu alipokufa, Mungu tena akaongea na Ibrahimu, akamwambia ile safari bado inaendelea. Sema amen. Kwa hiyo kuna watu lazima wafe ndio usikie na ndio safari iendelee. There are people that must rest. Wacheni kuwashikilia. Ndio Bible inasema Terah died at 205 years. Alipokufa tu sauti ya Mungu tena ikarudi kwa Ibrahim. Naomba sauti ya Mungu irudi kwako. Kama kuna watu wa kuondoka, waondoke kwa jina la Yesu. Kama kuna marafiki wa kuondoka, waondoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Naomba Mungu akuhamishe, akubeleke mahali unafaa kuisikia sauti yake. Can you sit down? Na wakati Ibrahimu alipeba Lot na familia ya Lot, tena Mungu akanyamaza. Paka ile siku kisama Mwanzo 18, walipotengana Ibrahimu na Lot, tena Mungu akamzungumzia Ibrahimu. Kuna, have you ever known kwamba kuna watu siku hamjaonana unabarikiwa? Siku mnaonana achenda zako sinakwama. Aba antumbaro yake na mwomeranire asikuwale wichiogo tika kwa gendesi baguchi. They are wrong people. Kuna wengine hata kikupigia simu asubuhi, ila plani ulikuwa nayo unaidrop, unaingia kwa plani yake ambayo inamsaidia yeye, haikusaidii wewe. Lazima uanze kuchunguza ukitumia hekima aina hiyo ya watu, uanze kuwaondoa kwenye maisha yako. Ukiona simu zao asubuhi unaidrop, unakuja kumpigia chini unamwambia naro le simu yao mambi ana kikwada ekera kwa rabe kila besa babuko. Kwa mtu kwa clever. Haleluya. Kwa chonjo, ukitoka kwa nyumba mkikutana mtu ambaye hutaki mkutane, chukua hata simu weka tu hivi. Ndiko kwa nini? Because their presence and their connection to you is worse than pretending. You better pretend than connecting with them. Ni watu ndio uzuia baraka za watu wengine. Na maeneo ndio uchangia pakubwa kuharibu baraka. Kwa sababu kuna maeneo baraka aimei. Najua wanadamu ndio Mungu anatumianga kama catalyst, lakini ukikutana na wanadamu wabaya inakuwa ni mbolea mbaya inachoma mimea. Don't be deceived. Bad people will always ruin good character. Hata mimi nikiwa hapa pastor wenu, nakwambia ukweli. Na huu ndio ukweli mtupu. Si hakuna ukweli mwingine zaidi yao. Kama ningekuwa kwetu nyumbani, hata sauti ya Mungu kuniita singesikia. Hii sauti ilikuja kama niko kwingineko, niko kwa taifa tofauti. Mungu amenitoa huko, amenileta hapa, ameniconnect na watu. Na wewe kubali kuwa connected na watu kama sisi ambao sio wa kwenu. Tuko na plani ya kukupeleka mbele. Hello! Tuko na plan. Sometimes we may not be blood related, but we can be plan related. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kitabu cha Ruth 1:5, ukiwa umekaa.
Ruth 1 mstari wa 5 inaongea kuhusu Maharon na Kilion ambao walikufa, na Naomi akapaki na watoto na wasichana wawili ambao walikuwa wameolewa. Lakini ilikuwa mpango wa Mungu kuconnect Ruth na Boaz. Lakini haingewezekana kama Ruth, Maharoni na Kilioni na baba yake Elimeleki na mama yake Naomi, kama wangeama kule nyumbani. Yani lengo kubwa la Mungu ni kwamba hawa watoke hapa waende kuleta Ruth. That was God's plan. Haikuwa issue ya chakula. Haikuwa issue ya njaa. Mungu alikuwa anataka Ruth ili arudi pande hii. Ndio maana hata wale watoto wa kiume wawili Maharon na Kilion walikufa. Maharon alikufa bila makosa. Maana angekuja pande hii tena angekuja kurithi Ruth, na kile Mungu alikuwa anataka kufanya kingefanyika. Kwa hiyo Mungu akahakikisha Maharon na Kilion wamelala salama. Na akahakikisha wameoa kwa miaka 10 na hakuna kupata kubea mtu mtoto. Lakini wakati Ruth alikuja kwa Boaz, ile connection Mungu alikuwa anataka, within the same time she conceived. Kwa maana hapo ndio Obedi angezaliwa, ndio Jesse angezaliwa, Daudi azaliwe, ndio Yesu aache kuzaliwa aitwe mwana wa Daudi. Haleluya. Yaani ile mayai ambayo Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuimpregnate ilikuwa kwa Ruth, sio kwa kila mwanamke. Haleluya. Na ilikuwa izunguke iende kwa Mariamu. Halo. Yes. Na Mungu alihakikisha imefanyika. Haleluya. Lakini kitu nataka nikuonyeshe, kwa sababu agenda ya Mungu ilikuwa juu ya maisha ya Ruth, aliruhusu wengine wote ambao wangeinterfere warare salama. Kama kuna watu watainterfere na agenda ya Mungu kwa maisha yako, waruhusu warare salama. Sio kwamba wamekosa. Sio kwamba wamekosa. Hakuna makosa. Usifikiri Maharon na Kilion walifanya dhambi. Dhambi kubwa ni kuinterfere na plan ya Mungu. Sikia nikwambie. Leo nakuongelesha mambo haya. Kuna watu wewe kama kwa kweli ndani yako na kwenye maisha yako umeamua kufanyika mtoto wa Mungu, kuna watu watalala kwa sababu yako. Please sit down. Hallelujah. Mimi nataka muendelee kusikia sauti ya Mungu. Na muendelee kuona uso wa Mungu. Nataka muendelee kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu sasa hivi nikiongea, wako kwa maisha yenu, wengine kwa majina ya boyfriend, wengine kwa majina ya wanaume bandia, wengine ni waume za watu, wako kwa maisha yenu na ndio wamezuia amumsikie Mungu na amumuone Mungu. Wengine watashikilia na watawafuata. Lakini nataka nikwambie, kama kweli nia yako ni kumfanyia Mungu, watatuaga. Amen. Na utalia. Hata nao mialilia. Au utakosa kulia. Au uli kwa sababu unajua nini kinaendelea. Mungu anajua, najua siku moja wote tutaondoka. Lakini kwa nini uondoke kama plani ya Mungu haijakamilika? Na Mungu anaangalia anasema watu hao wote wataondoka. Lakini kwa maana plani yangu iko kwa huyu na hao wanainterfere, wacha watangulie. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema, in the year that the king Uzziah died, I saw the Lord seated on the throne. Hii sio siku ya kwanza Mungu kukaa kwa kiti cha enzi. Amekuwa akikaa kwa kiti cha enzi, lakini kwa sababu Uzia alikuwa hai, Isaya angeweza kumuona Mungu. Kuna hata wafalme wengine wakikaa mahali wanatuzuia kumuona Mungu na waende. Wale viongozi mnatuzuia kumuona Mungu kwa heri. Haleluya.
Watu wengine si kwamba wanakufa kwa sababu ya magonjwa, wanakufa kwa sababu wao ni kizuizi. Na kifo chao pia kinaitwa good news. Good news is your injury. Injury is the power of God. But that power of God produces good news by killing the sad news. Hallelujah. Hallelujah. Inasema, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord seated on a throne, high and exalted, and the train of his robe filled the temple. Ile siku mfalme Uzziah alikufa, nilimwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Have you ever known kwamba kuna uwezekano au utamwona Mungu mpaka mtu fulani afe? Aya. Aha. Kuna wanadamu lazima wakuwe isolated for your vision to be realized. There are people that are anti-vision, they are retrogressive, they are a force that works against your prosperity. Kuna watu kama hawatakufa na nakuahidi hautachenga. Hata leo hii wengine hamjaweza hata kununua gari, sio kwamba hamjawahi kuwa na plan, lakini kuna mtu anaona nyota yako na anaizuia kabla iende mbele. Na watu kama hao ndio tunasema when they die we will see God. Wengine ni watu wabaya, wengine ni watu wazuri marafiki, but they are working against you without your knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka mumuone Mungu na msikie sauti ya Mungu. Praise God. It was impossible to see God as long as Uzziah was alive. It was impossible. Ninaongea na watu ambao sijui mipango ya maisha yao iko namna gani. Lakini kuna destiny unang'ang'ana na imekataa. Unaiona unakwenda kuipata inakataa. Unakwenda kuipata inakataa. Si kwamba inakataa, ni kuna barrier kati yako na hiyo destiny. Kuna marafiki wengine wachanja huwa wanasimama katikati. Leo tumekuja kusema wang'olewe tu kwa jina la Yesu. Let them be removed from you. Praise God. Isaiah chapter 14 and verse 28. The Bible says, this oracle came in the year King Ahaz died. Hapa tumekuwa tukiongea kuhusu Uzziah, hapa tunaongea kuhusu Ahaz. Inasema neno la Mungu likatujia ule mwaka mfalme Ahaz alikufa. Neno la Mungu limekuwa likija. Ukisoma hapo, Waisraeli walikuwa wametekwa nyara. Na Mungu amekuwa akisema tangu kabla hata hawajapelekwa, alikuwa amesema mkipelekwa nitawarudisha. Hallelujah. Inasema God gives relief from suffering, turmoil, cruel bondage. Mungu alikuwa amewaahidi mimi Mungu nitawatoa. Hallelujah. Lakini miaka yote Mungu amejaribu kuwatoa, haiwezekani. Anajaribu kuwatoa, haiwezekani. Kwa sababu walio kwenye uongozi ni watu wabaya. Mungu anataka awaokoe, inashindikana. Lakini inasema lile neno la Mungu sasa likatufikia ule mwaka Ahazi alikufa. Neno la Mungu likufikie, kuna wacha waondolewe, ndio neno la Mungu lifanya kazi kwa maisha yako. Wengine watakaoondolewa ni watu wa karibu sana, lakini wataondolewa. Hello. Sema amen. Can you sit down? Matthew chapter 2 verse 13. Kifo cha Herode ni furaha kwa kila mtu anayependa injili. Kama unapenda injili, kifo cha Herode ni furaha. Na kama unapenda Yesu, kifo cha Herode ni uhuru wako. Kama unapenda Yesu sema amen. Kama umefurahi kwamba Herode amekufa sema amen. Amen. Kupenda Yesu na kufurahia kifo cha Herode is the same thing. Matthew 2 mstari wa 13. When they had gone, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Get up, he said. Take the child and his mother and escape to Egypt. Stay there until I tell you,
For Herod is going to search for the child to kill him. Mungu akatuma malaika akamwambia nenda kwa Yusufu kamwambie aende Misri akae kwa muda. In other words, anipatie enough time nishughulikie Herod. Hata wakati Mungu alikuleta hapa Kisii hata kama una rent, alikuleta hapa umpatie time ashughulikie nyokokoro. You are here so that God can do something there. God brought you. I know you don't have food. I know you have not yet started business, but at least you are alive. Wewe ndio ungekuwa umezikwa, hata hii corona wangekuwekea. Nimekomboa watu hapa. Mapepo wanasema tulikuwa tunataka kumwekea corona ikapita. Tulikuwa tunataka kumuua mwaka huu ukamsaidia. Mungu alikuleta hapa tukufunike na upako ukitafutwa usipatikane. Tumefichwa na Yesu. Tumefunikwa hapa. Haleluya. Wengine wenu hicho kipindi kikiisha mtarudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia peleka mtoto Misri. Huyu mtoto ambaye anafichwa hapa jina lake ni Yesu. Na jina lingine ni Emanueli. Na jina lingine ni Masihi. Yaani jina lingine ni Mungu mwenyewe miongoni mwa wanadamu. Anafichwa kwa sababu kuna watu familia fulani ya kina Herode ambayo kazi yake ni kuua kila nyota ya kila mtoto. Kuna wengine wenu mlio hapa, wale wachawi wa zamani walioua mababu zenu ndio wako hai mpaka leo. Maana watu wabaya waondoki haraka. Wanaondoka wakati Mungu ameamua kukuficha ashughulike. Wengine mnaishi chini ya watu kama hao miaka mingi. Mimi nimekuja nikaambia wachungaji wale wako kwenye maeneo, walikuwa wananiambia oh, watu wabaya wamejaa hapa. Nikawaambia sikia, watu wabaya waondolewe na Mungu kwa urahisi, maana wao ndio shule ya watu wazuri. Na nguvu ya Mungu haitachurikana kama Farao atakuwa na kichwa ngumu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Farao, nilikuinua kwa sababu hiyo. Yaani kichwa yako ikue ngumu ndio nguvu yangu ionekane kwa mataifa yote. Na wengine wachawi wa zamani ambao wanaamini kwamba kazi yao ni kuua kila mtu kila wakati. Wameua baba yako, wameua kila mtu, na sasa imefika samu yako, wakafikiri kwamba hata wewe utakufa tu kama wengine. Hapa sasa ndio watajua kwamba kuna Mungu mbinguni. Wamekutana na mawe, wamekutana na mwamba. Ikifika kwako ndio watajua sio kawaida. Unaweza ukapanga kuwa watu wote, lakini kuna mmoja ukifika kwake atabaki hai. Ndio hata wakati wa Musa, mfalme alipanga kuwa watoto wote wa kiume, lakini Musa alibaki. Nataka nikwambie kama nabii kwamba wewe utabaki kwa ajili ya kutukuza Mungu. Utabaki kwa jina la Yesu. Wewe utabaki kwa jina la Yesu. Wewe utabaki kwa jina la Yesu. Wamewafanyia wengine wote. Wengine wamezikwa, wamefanya vile walikuwa wanataka, lakini wewe utabaki kwa jina la Yesu. Hata kama uko na panga ambayo iko ina uwezo wa kunoa na kufieka, utafieka fieka kila nyasi, lakini utakapokutana na mawe, mawe itafieka panga. Ndira bantu bago itabantu bami no baita bakabne bago ikasoni na ende barabie kumbaye kwa nyore the rock of ages in you ba ya ya ya. God will turn around the business. Glory be to Jesus. Hallelujah. You can sit down. Herode alikuwa na uhakika kwamba atamuua Yesu, lakini akujua kwamba Yesu ni mtoto asiyekuwa na uwezo wa kupigana, lakini mtetezi wake anaandaa plani kutoka mbinguni. Kuna watu wakikuangalia wanakuona hauna plani, watafanya vile wanafanyanga kawaida uende. Hawajui kwamba yule anayekutetea yuko mbinguni na plani yake hairuki. Abantu nabange barabangire ngo guita. Pakare romba machingi otari gukwera. Lakini abantu gatemba tabiga.
nabogo itakero monto lakini ndiro weka watu omeraligena nabantu bekanise yenima tenga nyasan ko bakonya ari mwabira magena proper. Praise be to God. Kwa hiyo kusoma Mathayo 2:20 and they said get up. Hasa ni Mungu tena anaambia Yusuf na mke wake, get up, take the child and his mother and go to the land of Israel, for those that were trying to take the child's life are dead. Hiyo ndio habari njema. Hello? Hiyo ndio habari njema. Yaani akina Herode wao walifikiri wataishi milele. Hawakujua kwamba anayeishi milele ni Mungu na ndiye atakayeamua nani anaishi nani anaenda. Ule mtoto alikuwa auliwe akiwa mtoto mdogo, ali grow up kama muuaji wake ayuko. He lived for the 3 more years on earth while the man that was looking for him was already dead. Sikia, miaka ambayo ulikuwa uishi itawezekana tu kama wale wanataka kuipunguza watapunguzwa. Miaka ulikuwa uishi itawezekana tu kama wale waliotaka kuipunguza watapunguzwa. Na nina uhakika kwa ile neno la ufunuo likiingia kwako kama moto, wataanza kupunguzwa moja moja kwa jina la Yesu. Sema amen. Sit down please. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ambayo nikiongea nanyi lazima muame, hata kama ulikuwa umenunua na umechenga, anza kumwambia Mungu akusaidie. Sikia, kama umenunua mahali ambapo sio karibu na kwenu na umechenga lakini maisha bado ni mabaya, that is not the place. Mwambie Mungu akufunulie, akupe na maeneo mengine. Mungu aliyekubariki ukachenga hapo atakubariki uchenge na kwingine. Hata kama unaita huko ndiko nyumbani, you can still make a new home so that you can be able to be sure about your lifespan. Ila kitu sitaki mfanye mchezo nayo ni maisha yako, maana hayo maisha yako na uhai wako ndio Mungu anatumia kutetea nchi. Ndio kuna watu ukinunua mahali moja unaona kama umefika au hujafika. Utafika namna gani kama madawa ulikuwa unanunua pale ndio bado unanunua hapa? Vitu silikuwa sinakutafuta pale ndio bado sinakutafuta hapa. Shida ulizokuwa nazo pale ndio bado uko nazo hapa. Auone ni eneo. Ulitoka kwenye eneo limetawaliwa na wachawi ukaingia kwenye eneo limetawaliwa na chama ni wa wachawi. There is need to think again. Bwana Yesu asifiwe. There are places where godly activities don't take place. There are places which are naturally resistant to divine causes. There are places where godly activities don't take place. Those places resist divine things. And that's why when God says, he says, he takes a person from one place to another, he is always very specific. He doesn't tell you go to nowhere. No, no, no. Even when you go to a wrong direction, he will choose for you the right direction. Hata wakati anaambia Ibrahim, anamwambia, akumwambia toka kwenu uende mahali popote. Alimwambia toka uende mahali nitakuonyesha. Nitakuonyesha. It's not that you are living from somewhere going to nowhere. You are living somewhere but you will go to a specific place that I only can show you. Kuna mahali hata kuna nyumba mnaishi wengine hapa. Miujiza haiwezi ikafanyika. Hakuna shida hata kama utahama mara tano until the day you settle. Bwana Yesu asifiwe. Mark chapter 8 verse 23. The Bible says he took the blind man by the hand and led him outside the village. Alimchukua yule mtu kipofu kwa mkono. Yesu aliingia kwa kijiji. Na kuna watu wa kijiji
walimlete mtu kwa Yesu ambaye ni kibofu. Yes, the Bible says when he had spit on the man's eyes and put his hands on him, Jesus asked, "Do you see anything?" Yesu akauliza, "Unaona chochote?" Yule mtu akasema, "Ninaona watu lakini wanakaa kama miti." Biblia inasema Yesu akamuuza tena. Imagine, tayari amemtoa kwa kijiji. Amemuuza lakini bado haoni. Na angekuwa ndani ya kijiji, afadhali hapo nje ameona watu wanakaa kama miti. Ikabidi Yesu akarudia. You know some places are so difficult that Jesus must do it again. Some areas are too occupied by the spirits of the enemy that they compel Jesus to do it again. Yesu akamtoa nje ya kijiji. Na mstari wa 26 akamwambia, "Don't go into the village." Baada ya kuona vizuri akamwambia, "Sasa usirudi pale." Kwa sababu gani? Hicho kijiji kinazuia baraka. Hicho kijiji kinazuia neema. Hicho kijiji kinazuia miujiza. Kwa hiyo nimekuponya. Ukirudi huko ndani, huu muujiza ambao umepokea, hauta survive huko ndani. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuona, na nimekutoa pale ndani, ondoka kama umeenda kwingineko. Kuna watu wengine mnapokea miujiza hapa. By the time unafika kwako nyumbani, the same problem imerudi. It's because of the area. Hata wewe wakati mwingine unajiuliza, mbona mimi sina opportunity ya kushuhudia kama watu wengine? How can you testify? Because umepokea muujiza this week, that means your testimony is supposed to be next week. But before next week, your mother witch is already at your door to reverse the miracle. So by the time unakuja next week, badala ya kuja kushuhudia, unakuja tena kuponywa. Lakini kama unataka miujiza mingine idumu, unahitaji kuchiondoa mahali fulani. Sikia Mungu anavyokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia Mungu anavyokuambia. Praise be to God. Hallelujah. Mimi huwa ninashangaa sana kwa nini hatuoni anachosema Mungu. Na kwa nini hatuoni kwamba Mungu anataka kutubariki? Lakini mahali tupo na marafiki ambao tuko nao hawatamruhusu Mungu atubariki. Wewe uchaona mpaka sasa kuna vile unatoka kwa kanisa kwa furaha, lakini mkikutana watu fulani wakiongea neno moja wana reverse kila kitu. Marafiki ambao ni wapaya wasiokuambia ukweli. You are wrong, friends. Au watu ambao unawaita marafiki, nenda ukasime simu yako wiki hii, uone wangapi watakupigia. Wewe tu ndio mang'ao na watafuta tafuta, unamaliza pesa kuwatafuta. They are not interested in you. They are only interested in you when they are in need. Mungu akusaidie usirudi kwa hicho kijiji cha watu wa aina hiyo, akupe marafiki wa kweli. Akupeleke mahali muujiza wako unaweza kumea na kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia Matendo ya Mitume 12 mstari wa 24, wakati yule Herod wa kwanza alikufa, kulikuwa na Herod wa pili. Inasema Biblia, "But the word of God continued to increase and spread." Nisome Matendo ya Mitume 12 mstari wa 23 ndio usikie ni nini kinaendelea. Kama tuko pamoja sema amen. Hebu angalia neighbor kama asemi, muulize wako na nani. Wale tuko pamoja sema amen. Amen. Neighbor anasema ama asemi? Asiposema muulize wewe mko na nani. Bwana Yesu asifiwe.
Matendo ya mitume 12 mstari wa 23 inasema immediately, because Herod did not give praise to God, an angel of the Lord struck him down and he was eaten by worms and died. Immediately, alikufa. What happened when he died? Mstari wa 24, but the word of God continued to increase and spread. Kuna increase imezuiliwa na mtu fulani. Let them be stricken. Let them be stricken in the name of Jesus. Wengine mngekuwa mmeenda kwenye mataifa mengine, you could have spread your business all over. But because they are still alive, it's not going to work. But after their departure, you will increase. You will increase. Ninajua amuamini, lakini ngoja nikwambie, kuna watu ambao ndio sababu ya wewe kukwama. Amtaki kuamini na sitawalazimisha, lakini mimi ni mchumbe ninakuletea habari hii. Wengine wao ni marafiki zako wa karibu. Ukimpa Mungu nafasi, sijasema uende kuwa mtu, nimesema tu umpe Mungu nafasi, umwambie round hii nataka kuincrease na kuspread. Ukisema hivyo kwa moyo wako, yeye anajua namna ya kuisolate Herod. It is him to deal with him. It's not your job. Sio kazi yako. He will do it for you. God will do it for you. God will do it for you. Wale marafiki wanaomzunguka bwana yako ndio sababu mnagombana kila siku, waende na wakwende. Waende kabisa. Watu wengine hapa mnakunywa pombe, si kwamba mnaipika, ni marafiki wabaya. And unless some of them die, you are not going to realize your destiny. Unless some of them die. Hata kuna wengine wanawasumbua kwenye kazi. If they don't die, they will remain. Watapelekwa kwa hiyo ofisi, wataonga tena, watarudishwa huko. Waendelee kukusumbua. Let them rest. Kutana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:10 kila siku ya Ijumaa kwenye runinga ya Getembe. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. Saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi na saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa. Siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Hicho kwarie, hicho kwani mwari paripo. Hicho kwarie, hicho kwani mwari paripo. Hicho kwari mwari paripo. Hicho kwari mwari paripo. Hicho kwari. Surely the presence of the Lord is here. Oh, surely the Lord is here. Oh, surely. Angalia jirani sema. Oh, surely. Surely the presence of the Lord is here. Tell it to your neighbor, let him know. Surely the presence of the Lord is here. Oh, surely the Lord is here. The Lord is here. Oh, surely the Lord is here. Oh, surely. Your hands and say, surely the presence of the Lord is here. Oh, surely the Lord is here. Oh, surely.
venato se mare. Icho kwarie. Icho kwani kwani kwani. Lift your hands up and say, say. Icho kwani kwani kwani. Icho kwani. Icho kwani. Icho kwani. Oh, oh, shwari. One, two, let's go. A very simple one.